Sema serikali ni yetu, serikali ni ya mama mboga, serikali ni ya asda. Lakini hata kwa nomination tulifanya, hatuchawana hata youth hata moja mwenye mleka serikali. Sasa, tunasaidika wapi? Another thing, president akikuja hapa Bomet, Senator Aaron Cheruyo, nataka nikuulize, president akikuja hapa Bomet, anaongea tu 10 minutes ameenda. Lakini tunasikia akienda huko, tunasikia 6 days, yeah? Sasa, sida yetu ni nini? Unasikia chuzi alikuja hapa Tenwe kufungua a private hospital. Ni 5 minutes. Na tulikuwa tumeenda hapa kukaribisha president. Hakuna kitu tulipata, tulinyeshewa, hata president anakuongea. Sasa, sida ni nini? Wacha kwanza, serikali ni yetu. Yaani? Sasa mnasema tena, tukuje tuongee hapa mambo ya help. Na already ishafanya kwa shule, sasa inasaidia nini? Mnaongea mambo ya housing. Si housing sasa hata natoka Bomet. Nyumba zinaendelea kuchengwa huko sahi. Sasa inasaidia nini? Mnaongea mambo ya asha. Nini? Na odeti zimefanya? Sasa tunasaidika wapi? Hata mimi niko private university na nasikia wanatupea 60,000. Ama na kila mtu. Hakuna afki kwa wenye wadingia juzi. Sasa watasaidika vipi? You have to address those issues. Hata nilikuwa nataka sasa president akuje live hapa. Sasa mnakuja tena, amleti president. Sasa. Thank you. Thank you. Tutapatana na president wapi? Thank you. Asante sana. Naitwa Moi from Bomet. Thank you. Bring the mic here. Bring the mic here. I'm the one with the mic. Kindly get me the mic. Check. Kata your mic. Tunaenda na order. Nipatie mic. Nipatie. That's how it works. Friend, stand up. Comrades, power! Please proceed. Your name, institution, and question. Fellow esteemed comrades, this forum belongs to us. So I'll just begin. With the 2010 constitution, actually, it was supposed to address.